Hello. Hey, Max Miller. Yeah. Habari ya Mombasani? Salama tu, habari ya nyinyi huko? Sisi tuko salama hapa Redio Jambo. Na mnapata Redio Jambo vizuri pande hizo, eh? Yeah. Haya, mimi naitwa Gidi na mwenzangu Bwana Mle, na umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa. Eh. Hebu tueleze kidogo nini lilitokea. Mimi nilikosana na bwanangu 2013. Mhm. So, yo 2013 akaniambia niende kwetu, nikaenda kwetu for 2 months. Mhm. Alafu akaniambia nirudi. Juu alikuwa anaenda kazi Nairobi. Mhm. Akaniambia we rudi ule watoto. Mhm. Sasa, mhm. Niliporudi yeye akaenda Nairobi, lakini alipoenda Nairobi ilikuwa akinipigia simu. Maneno ni hiyo hiyo, kukosana mara kwa mara, mara kwa mara. Hata kuna wakati alinifikia kisu akasema nataka kuniua kabla hajaenda Nairobi. Eh. Yeah. Mhm. Sasa kwenda Nairobi alikaa huko 2013, 2014, lakini alikuwa anakuja nyumbani. Mhm. Sasa akija nyumbani hakuna amani kabisa, tunakosana mara kwa mara, mara kwa mara, vita kwa nyumba, mara ananifukuza anaenda kwetu, ananifuata ananirudisha. Hata mwaka jana December pia alinifukuza, akanitolea kila kitu changu nikabeba nikaenda kwetu. Then after 3 days akanifuata yeye tena kwetu akaniregesha. Mhm. Yeah. Alafu ikakuaje? Sasa aliporegesha hiyo December, tulikaa tu siku kidogo na amani. Siku kidogo hizo zilipoisha, alafu tena vita vikarudi tena, mpaka sasa hivi vita, mpaka atuongee kwa nyumba. Sasa tuko na siku ina tuongeleshani kwa nyumba, amani hakuna. Ni maji ya kuoga anachukua mwenyewe anapeleka kwa bafu, ni chakula anajiwekea mwenyewe anakula. Anajipikia yeye mwenyewe. Ninapika lakini kukula anachukua mwenyewe anakula. Ukishapika ukishapika unaweka pale, yeye anakuja kujipakulia. Ya, kama ni chai anajiwekea mwenyewe, lakini kama sima vile chakula kingine huwa naweka pamoja na watoto na yeye tunakula vizuri, lakini kuongea hatuongei vizuri kwa nyumba. Kwa siku nne amuongei. Ya. Okay, na huwa mnakosania nini mwanadada Max Miller? Mi sikatai, nilimkosea kabisa, nakubali makosa yangu na nimsamaha, nilimuomba na akasema amenisamehe. Lakini kunisamehe, alinisamehe, lakini kwa moyo wake bado ana uchungu na ana hasira, kwa sababu akikoswa kidogo ama nikimuudhi kidogo, hasira zote, maneno yote yaliokuwa hiyo 2013 inarudi tena, hasira kwa kichwa, alafu ananiwekea hasira, ndio tunakosamani kwa nyumba. Hii 2013 mlikosania nini Max Miller? Mimi kusema kweli sitaficha. Mi sifichi, kwa sababu nataka amani kwa nyumba, sifichi kabisa. Ni alikuja akanipata na mwanaume kwa nyumba. Lakini hakutupata tukifanya kitendo. Yeah. Na huyu mwanaume alikuwa mwanaume gani huyu? Alikuwa mbara. Mbara yani? Ya, alikuwa anafanya kazi hapa nyumba lakini akaenda. Okay, unajua Wakenya wengi labda wajui bara wamnisha nini. Ni jamaa kutoka yani, tuseme kama ghost hivi ameenda Mombasa. Sasa huo ni mbara, si ndio? Ilikuwa ni mluya. Sijasema upande kabila jamani. Mara jamaa kutoka upande Mombasa. Nje ya Mombasa, si ndio? Hello, Max Miller. Ya, nawasikia. Unatupata? Ya. Na huyu jamaa alikuwa anafanya nini kwa nyumba yako? Unasema mko mnafanya chochote. Alikuwa mpenzi wako? Ya. Okay, alikuwa mpenzi wako. Kwa hivyo huyu mume wako alikupata na huyu jamaa. Eh. Na akakasirika sana, akakufukuza. Eh. Lakini baadaye akakusamea na amekurudisha. Eh. Kwa hivyo unasema hii ndio kitu ujamaa anatumia mpaka wa leo. Mkikosana. Mkikosana anasema mimi si mtu fulani, mimi si mtu fulani, afanyia mtu fulani lakini usinifanyie mimi. Anataja huyo jamaa. Yeah. Kwa hivyo ni kama labda hakuwa amekusamea completely. Hakunisamea completely. Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Tu kwa sababu unasema amuongee pale nyumbani. Ulikuwa utakaje sasa? Eh. Tuambie. Mi nataka mpigie simu. Muonge na yeye. Mimi ninachotaka, nataka mtupatanishe mimi na yeye, tuwe na amani kwa nyumba, kwa sababu hakuna amani kwa nyumba. Amani inakuja tu siku kidogo, baadaye tena hivyo hivyo inarudi hivyo hivyo. Hakuna amani. Okay, una miaka mingapi? Mimi niko na 29. 29 na yeye? Ako na 36, 37. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Ni kama miaka 9-10 hivi. Na mna watoto?
Wangapi? Wawili. Okay. Aya, shikilia hapo kidogo Max Miller. Tunapigia simu mume wako baada ya muda sio kwa mrefu. Ili tuweze kuzungumza. Jina lake la kwanza ni gani ile? Anaitwa Michael. Michael, eh? Aya, shikilia hapo sikate simu, tunapigia simu, eh? Sawa. Aya. Si tulisema hapa wanaume huwa wasahau. Wanasema tu wanawake ndio wasahau. Wanaume ndio wasahau. Amwende kama labda huyo jamaa pia anatumia hilo kugandamiza huyo mwanadada. Patikana na Mluya. Unaitumia. Unaitumia kweli kweli. Hello, Bwana Michael. Yes. Habari ya asubuhi Bwana Michael. Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna shida network hapo kidogo? Hapa kidogo shida network rafiki yangu. Lakini nakupata. Unanipata sasa? Nakupata vizuri. Okay, sasa Bwana Michael. Yeah. Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Ghost Mlee. Okay. Tunakupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo. Mimi ni fan wa Radio Jambo. Wewe ni shabiki wa Radio Jambo, Sasa ndugu yangu iko hivi, Mke wako ametuambia kwamba ni kama amuelewani kidogo kwa ndoa. Yaani kuna shida kidogo tu. Amekuelezea sababu yeye. Ametueleza sababu. Anasema ulimpata na mwanamume 2013 pale nyumbani. Mr. Gido, acha nikwambie ukweli. Niambie ndugu yangu. Ule kweli wa Mungu. Kuna kijana alikuwa akifanya kazi hapa nyumbani. Ya shamba. Mimi nikawa nafanya kazi Mombasa. Shamba boy. Shamba boy. Kuna kijana mdogo akaja akaniambia, "Kijana kazi analala kwenye nyumba yako." Nikamuuliza na yeye analala. Bwana Michael, simu inakatika tena. Hatukupati. Jaribu kusimama mahali ambapo mahali ulikuwa umesimama hapo. Umesimama tukua tu kusikiza vizuri. Unanipata vizuri? Nakupata vizuri. Haya, zungumza. Sasa ndo nakwambia. Yule kijana alivyonielezea, mimi sikumuuliza kitu yule bibi yangu, nikamnyamazia. Ukanyamaza. Nikamnyamazia. Yaani ushamba boy alisema kuna jamaa huwa analala hapa kwako. Kuna kijana hapa nyumbani. Kijana mdogo. Aliniambia kuna mtu yule kijana wa kazi analala pale kwa kondani. Nikamuuliza analala pale kwa kondani. Ulimuona? Akaniambia alimuona Red Handed akitoka pale. Nilikuwa nimetoka. Tunajua sikesha za huko ushago. Alikuwa ametoka kesha. Sasa mimi sikumuuliza kitu. Mimi nikachunguza. Hiyo ilikuwa kwa 2013. Sasa mimi nikachukua investigation nikaja kumuuliza. Usijua Gidi. Kweli wa Mungu ukitoka wewe mwenyewe umelala kwa nyumba ukifika pale kama kuna tofauti utajua. Hata yule bibi yako mwenyewe utajua kuna tofauti fulani. Kweli. Nikamwacha. Kumuuliza kitu. Nikaenda sasa. Ilikuwa sasa imefika point ya kuwa inanikasirisha zaidi. Nikaja nikamuuliza. Wazi wazi tu hivi. Wewe kama kuna kitu fulani kinafanyika ni hivi na hivi. Wewe achana nacho. Yeye alikataa. Hiyo wiki mimi nilikuwa ilikuwa Monday. Nika narudi Mombasa. Nilikuwa nafanya kazi kule Dosh. So mimi nikamwambia wewe yule jamaa kama unaendelea naye. Achana naye yaishe. Kuendelea naye achana naye. Akaambia mimi siendelee naye. Mungu mmoja. Akaambia Mungu mmoja waendelee naye. Ni sawa? Mimi nikaenda zangu town Mombasa. Nikarudi Saturday. Hiyo Saturday usiku kwa kuna jam kule Mombasa. Unajua jamaa Mombasa. Yule jamaa akanipigia simu. Tunafanya kazi hapa nyumbani. Akaniuliza, utakuja? Nikamwambia mimi sitakuja kwa sababu niko hii wiki niko busy, niko shift ya usiku, kwa hivyo sitakuja. Yaani huyo shamba boy amekupigia simu? Ananipigia simu tena kutumia hiyo simu bibi yangu. Just imagine. Hasa mimi akaambia basi kwa kuna pesa bibi yako anataka, nikamwambia kama yeye anataka pesa mwambie nitakuja next week, hiyo wiki nyingine itakofuatilia. So mimi kujua mimi nilikuwa nimeshuka tayari niko around. Nilikuwa niko within. Akapiga simu. Mimi nikakaa kule nikakunywa pombe na marafiki zangu mpaka ilipofika saa 6. Saa 6 usiku nikaja nyumbani. Nilivogonga kwenye nyumba yangu. Kalishtuka. Alivogonga hivi. Yule jamaa anajaribu kutoka mbio, amejifunga towel. Ni towel yangu. Hiyo ni uongo Gidi. Hiyo ni uongo Gidi. Gidi ni uongo. Acha kunitumia maneno. Gidi ni uongo kabisa. Gidi ni uongo. Acha alikuwa amejifunga towel yake. Hiyo Gidi ni uongo kabisa. Gidi, yeye ameleta patanisho ama ameleta tuzidi kukosana? Okay, Maximilian, ngoja kidogo tu amalize alafu zungumze. Alafika kwaje mzee?
tulipigana na yule jamaa, wacha nikwambie Gidi, yule jamaa akatoroka. Alipotoroka yule bibi yangu naye akaparaga nyumba naye pia akatoroka. Akatoroka akaenda zake. Nika mimi nikakaa. Sasa yeye mwenyewe ni yatima na mimi pia ni yatima. Ushaona Gidi? Yeye hana wazazi na mimi sina wazazi. So mimi nikakaa na wale watoto, walikuwa bado ni wadogo wale watoto. That time ile kijana niko na watoto wawili by the way na yeye. Yule kijana alikuwa na miaka 7 na yule kijana alikuwa miaka 6, yule mwingine alikuwa miaka 3. So nikaona itakuwaje, mimi sina mtu wa kuachia watoto. Mimi nikamwambia wewe, nikakaa na wale watoto kwa yuko nao kule kwao, lakini by the way watoto wangu wanateseka kozi siku moja mbali hapo kwao na kwetu sio mbali. Okay. Nataka umalize story kwa sababu ya time. Kwa hivyo baadaye ikakuwaje, akarudi nyumbani? Nikamregesha. Nikamregesha kwa nyumba, lakini sasa unajua huo chungu nilisikia. Kupata mtu ndani ya nyumba red handed na yuko uchi ndani ya nyumba yangu. Hili kitu kiliniuma moyo wangu. Na inakuuma mpaka wa leo. Mpaka wale. Sasa mimi juzi nikampata na message. Usinipigie, huyu amekuja. Nikamuuliza, wewe hii message ni ya nani? Akaanza kuzungusha. Nikamwambia, basi wewe umetonesha kidonda rafiki yangu. Kaa lea watoto wako. Mimi sitaki mambo mengi na wewe. Juzi umepata ujumbe ametumia mtu. Ametumia, hasa sikujua imetoka kwa nani. Okay. Aya, Max Miller. Umesikia vile mume wako amejieleza? Nimemsikia. Haya, zungumza na pia uombe msamaha basi. Mimi nilishamuomba msamaha na namuomba msamaha. Na nitaendelea kumuomba msamaha kwa sababu si anasema alikuwa amenisamehea na sasa hii bado maneno ni hiyo hiyo. Kila mara kwa nyumba hatuelewani kwa nyumba, uko sana mara kwa mara. Sijui ni nini anataka. Na nimewaambia alizana mwanamke mwingine, lakini sijakataa alizana mwanamke. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Sasa shida ni nini tunakosana tena kwa nyumba? Nilimwambia kama unataka kumleta, mlete. Okay, alizana mwanamke mwingine mkiwa kwa ndoa tayari? Ndio, tangu 2007. Mkiwa tayari mshaoana? Okay, haya, zungumza basi na naye basi mmalize hii kesi. Haya, zungumza naye. Hello. Hello, nakusikia Gidi. Nani? Max Miller. Ongea na mzee tafadhali. Mimi ningeomba nisamehe na endelee kunisamehe kwa sababu mimi yani kunisamehe ananisamehe, lakini hakuna amani kwa nyumba. Sijui amani itakuja siku gani. Sioni. Wewe nikuulize hivi. Ile message amekuja huyu. Nilikuuliza imetoka kwa nani? Ukaniambia imetoka kwa rafiki yako yule mwanamke anakuja hapa. Baadaye ukaniambia imetoka kwa mtu mwingine. So mimi nitaelewa vipi? Unajua kidonda kama kimepona, kiache kipone na mtu asahau. Lakini ukijaribu tu kitu chengine, mtu anakumbuka yale aliyopita. Kwa hivyo wewe uliamua kuntonesha kidonda juzi. That's why mimi nakwambia. Unasema mimi kwa bibi mwingine? Sikatai, sijakataa na bibi mwingine. Hata wewe swali ni kwa nini umedanganya wewe? Unasema eti hukuleta mwanaume ndani ya nyumba yangu. Ha? Mimi sijadanganya. Nimeambia Gidi mimi sijadanganya. Ama Gidi nimeficha. Swali nikuulize, silikuwa nimekuona juu ya yule mwanaume kwa unaendelea naye. Nilikuwa nimekuona, nilikuwa sikukuona. Liniambia. Na yule mwanaume alikuwa anaendelea ndani ya miaka mingapi? Naye. Yule mwanaume alikuwa sasa siku naambia, ongea wasikie Gidi, silikuwa nataka msaada kutoka Radio Jambo. Yule mwanaume alikuwa anatembea naye ndani ya miaka mingapi? 2 years. 2 years, fine. Sasa 2 years uendelea mwanaume na umeolewa, uko ndani ya nyumba, uko na mtu 2 years wewe. Na mimi the last minute nakwambia achana naye. Ukaniambia mimi sitaachana na huyu. Heri wewe achane na mimi, lakini siwezi kuachana na huyu. So what do you want again for me? Na mimi sikwambia kaa ulewa watoto wako. Sasa ukishije na mimi na maana mimi kupata na message ndugu yangu wewe. Nilikwambia kaa ulewa. Sasa hiyo message si tulikuwa tumeongea tukaelewana, na hiyo message nikwambia ilikuwa ni ya mtu fulani. Mbona tena unatoa mambo ya message? Sasa ndio mimi nimekwambia wewe, mimi sina shida na wewe. Hata wewe ndio uko na shida. Mimi nikwambia kaa ulewa watoto wako. Simple. Chini unataka zaidi nini? Chakula sikupate, sikila kitu nakufuatia ndani ya nyumba. Lakini mimi amani hakuna. Mimi kitu ambacho sitaki tena kulala na wewe, maanake siku hizi ni kubaya ndugu yangu, magonjwa yamejaa. Ni sawa? Kwani sasa hivi ulinishikana nani tena? Sasa hivi ulinishikana nani tena? Sasa wewe unataka niende nikapimwe, nilienda nikapimwa nikajipata niko sawa. Mimi nashukuru Mungu. Maana sijui ulikuwa unatembea na yule, sasa hivi uko na nani mwingine? Wajua tabia mtu haina dawa rafiki yangu.
tabia mtu iko ndani ya ngozi yake. Mimi nakujua wewe kutoka background zenu za kwenye nyumbani. Sio peke yako. Mwanako mdogo pale asilishikwa na bwana na karegesho iko pale pale. Sasa hiyo ni tabia yenu. So wewe umepeleka patanisho kule lakini sio bwana. And then press the pound key. Okay, kwa hivyo nani amekata simu? Maximila. Okay. Sasa mzee. Oh, wewe nakupata. Sasa mzee itakuwaje bana? Wewe unasema ati huyu mke wako aishi tu pale nyumbani alee watoto lakini mambo ya mapenzi hamna. Ah, sitaki. Yeye akijisikia aende nje atarudi kwa nyumba. Lakini sasa utamchukua ni bibi yako ama itakuwa namna gani sasa? Sasa si yeye atakuwa nakula kishiba pale. Mimi nilitaka ndio kwao kile changu nililipa kule lakini naona mtokone inakana ni mtu wa tamaa. So yeye mwache tu akae. Wewe utamshughulikia, utashughulikia watoto kama kawaida. Kama kawaida. Na pia utakuwa unarudi pale nyumbani unakula chakula chake ambacho amekipika. Chakula nitakula. Nikiwa na njaa nitakula. Lakini mambo ya mapenzi hamna. Hamna. Na hakuna vile unaweza suluhisha hili swala. Gidi, unakwambia mimi nilikuwa nimemsamia na moyo wangu wote lakini ile message niliyopata paka wa leo ile message najiuliza nitoka wapi na kwa nini alifuta haraka haraka ile message. Mimi nimwambia wewe usishike simu yangu na mimi sitashika simu yako. By bad luck hiyo siku mimi wajua nini? Nilikuwa ile simu yake ilikuwa nimemuomba. So ilikuwa nimepiga jamaa simu yangu ilikuwa imeenda off. Nikapiga jamaa. So ile jamaa anajaribu kugezi. Nikaona huyu jamaa ananitext. Najaribu kufungua hivi na ilikuwa usiku kama saa 4. Usinipigie simu huyu amekuja. So mimi nikajiuliza huyu mwanamke kumbe bado anahanya bwana. Kama bado ana uhusiano. Na acha nikuulize, bado mnaishi bado unafanya kazi kwingine? Labda kwa sababu nasema ulikuwa unafanya kazi sijini Nairobi ama wapi? Nilikuwa nafanya kazi Nairobi. Baada ya hapo nikatoka kazi kule ije ikuja ikaisha. Oh, kwa hivyo sasa hivi uko karibu na nyumbani, unarudi nyumbani kila siku. Karibu na nyumbani, yani uko karibu na nyumbani. Uoni kwamba hii shida yenu ndugu yangu ilitokana na kuishi kwa, you know, yani kuishi mbali na mke wako. Ndio labda akapata ile mwanya ya Gidi. Huyu mwanamke alitembea na huyu jamaa mimi nikiwa hapa hapa nyumbani. Nilikuwa nafanya kazi Mombasa. Unajua huwezi fanya kazi Mombasa, mimi nyumbani niko Kilifi. Mombasa Kilifi ukija kila mara. Na huko alikuwa na watoto, yeye alikuwa na ndugu zangu wengine wadogo. Nilimwambia wewe kaa huko nyumbani. Lakini utanitembelea kule. Akasema mimi sitakuja huko Mombasa, maana sijui unakana nani huko Mombasa. Labda uko na yule bibi yako. Nikamwambia utaki kuja. Fine basi wewe kaa huko nyumbani. Okay, na uoni pia wewe mwenyewe wewe kama mwanamume ulikuwa unamtosheleza ndugu yangu kimapenzi? Unajua pia hapo kuna shida. Unaweza kuwa hata kuna shida hapo. Okay, nikisema kumtosheleza kimapenzi wajua. Kuna watu tayari baadhi ya tabia wake fulani hawatosheki. Kweli wa mambo. Huyu mwanamke alikuwa hatosheki. Wallahi tena sikudanganyi Gidi. Kwa hivyo wewe wasema kwamba damu yake iko moto sana. Okay. Haya, basi itabidi tumalizie hapo kwa sababu inaonekana mwanadada amekata simu na time pia imeenda sana. Okay, sasa amekata simu kwa nini? Si yeye ndio ameleta patanisho, kwa nini nakata simu sasa? Hebu tulia hapo nijaribu kumpigia tena eh. Haya, tulia hapo, usikate simu bwana Michael eh. Sawa. Haya, usikate simu. Nataka nimalize kesi vizuri. Hata ingawa time pia imeenda sana. Nitatoboa kweli. Tutatoboa. Wacha nijaribu kumpigia huyu mwanadada niweze kumaliza hii kesi vizuri. Ndio. Bwana Michael anasema huyu ni wa damu moto. Atosheki, amejaribu. Kulingana na vile anaeleza pale. Okay. Haya. Ani masaibu ambao watu napitia pale. Ndio jambo msikizaji katika kitengo cha patanisho. Na naomba bi nani naitwa nani Max Miller. Yeye ameleta hii patanisho tuimalize vizuri. Yeye anataka amani katika ndoa yao. Kweli. Anataka kuwe na amani. Lakini bwana Michael naye anasema yeye amechoka. Hello. Max Miller. Sasa hii kesi yako tumalize namna gani jamani? Sasa sikiza Gidi, ni kwambie kama anasema hata kuwa na mapenzi na mimi, kwa mimi nitakuwa nakaa kwa nyumba kama nani? Nitakuwa kwa nyumba kama nani? Kama nampikia, kama namfulia, natengenezea watoto wake, nitakaa kwa nyumba kama nani? Sasa hilo ni swali la kuuliza hilo.
ndio niuliza private. Yo sasa nauliza karibu watu milioni 10 wanasikia huo jinga wako anaongea wewe. Wewe sikiza, sikiza nikwambie. Chenye kilikuacha tuko sote na ukatembea, ukaleta hiyo kitu kibaya hata ningekupata nje, lakini pale ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, ha? Dezi lakini changu. Mimi niliomba, si mimi nilikuomba msamaha tukaongea na Aisha. Zile shiti nikajisipata hiyo siku zimechafuka zile shiti. Just imagine, ha? Alafu unasema mwanaume alikuwa anafanya nini pale ndani? Unasema alikuwa amekuja tu. Just imagine, mimi naweza kukubali wewe. Sasa kwani si tuliongea maneno tukaongea ya Kaisha ama ni nini tena ingine yenye ilikuwa? Bona mchezo. Wewe kwani nikuulize hivi, kuna ndoa ya lazima? Ha? Nakuuliza hivi, kuna ndoa ya lazima? Kwani kutokea juzi nini ilikufanya mpaka tuongee kwa nyumba? Wewe nakumuuliza swali, kuna ndoa ya lazima? Hakuna. So? Move on. Lakini mimi ninachoomba, nataka unisamee nilee watoto, tulee watoto sote, tuelewane kwa nyumba. Yo temu kileta yule jamaa pale ndani karibu 2 years yote unamleta yule kijana. Just imagine mtoto mdogo analalamikia ile story, ananiambia story kuna juhu jamaa analapa ndani. Mtoto mdogo kama yule. Sawa, mimi sijakataa, lakini si nimekubali makosa yangu na nimeongea na Gidi nikasema mimi sitaficha kila kitu na nimeongea na Gidi. Gidi akasema ni sawa, mimi nimefungua roho. Nimesema kila kitu ama nini chenye nimeficha? Okay, Bi Max Miller. Nakusikia. Unaona kwamba utawacha hii tabia yako ya kulala na vijana? Mimi nilishawacha. Uliwacha? Mimi nilishawacha. Completely. Completely kabisa. Na hii message ya juzi tena ilikuwa gani tena? Kisa hiyo message ya juzi ilikuwa ni mtu wa fagio alikuwa anakuja kununua fagio. So yeye hataki kuona message yoyote, hataki kuona namba ya simu, namba ya mtu ya simu kwa simu yangu. So nikatumia message yao mtu wa kununua fagio, nikamwambia usinipigie simu kwa sababu bwanangu amekuja. Mimi tukaongelea tukamaliza hiyo mambo ya message. Kwa hivyo una promise huyu bwanako kwamba umewacha hii tabia yako completely? Mimi si ati nitawacha, niliacha na nitaacha na nitaacha. Na utawahi rudia tena? Sitawahi. Okay, bwana Michael. Yeah. Mimi naomba usamee huyu mke wako jamani. Wajua huyo. Naomba tu, naomba tu tafadhali ili muweze kurejesha uhusiano. Ule anajua vile ni yatima, hana kwa anajua hana kwa kwenda. Acha nikwambie ile kweli. That's why ana beg hivyo. Kiza Gidi ni kwambie, mimi nilikuwa nimemwambia huyo ana bibi mwingine. Nikamwambia kama atajisikia kuleta bibi yake kwa nyumba, mimi niko tayari tuwe wake wawili kwa nyumba, lakini mimi nikae na yeye tuwe tunaelewana, tulewa. Sijamkataza kuleta bibi yake wa pili, na mlete tutakuja ishi na kuelewani. Sijamkataza mimi. Sasa bwana Michael amekubali hata ulete mke wa pili lakini muelewane. Nimuulize hivi, yeye akaniacha mimi, akaniacha wale watoto, yeye amuvi yule bibi mwingine, anaonaje hapo? Akuachi watoto yeye aende zake. Yeye aende zake. Mimi nikaachia mke mwenzangu watoto wangu kabisa. Siwezi nikaachia mke mwenza watoto kabisa. Kama ataleta bibi yake huyo mwingine tuje tuishi na amani, amlete. Lakini kama mimi niache watoto wangu na bibi mwenza, sitaweza na sitaweza. Kama atamleta, amlete tuishi. Hii kesi itavunja rekodi ya kukawia sana. Dakika 20 jamani, nataka tumalize. Sasa niwaache kwamba muendelee kuzungumza baada hapa, ama nipatiwe na jambo nafasi wapatie ushauri ama vipi? Kiza Gidi, kiza Gidi, hatutaongea tukaelewana. Kwanza akikata simu, kikata simu ni vita, ama edha anifukuze nienda kwenu niende kwetu. Vita ama anifukuze niende kwetu, kwa sababu huyo bwanangu ana hasira vibaya sana. Okay, ama tuwache basi tufanye part 2 hapo kesho, kwa sababu time imeenda sana jamani. Itabidi tunimalize. Ha? Okay, sawa. Fanya hivi Gidi. Niambia Michael. Achia wana jambo. Mtu nikipata mwenzangu aliyepata situation kama yangu, bwana bibi yake ajalale na wanaume pale ndani ya nyumba, Tena pesa zangu nampatia yule jamaa. Hebu nitapata ushauri. Gidi, mimi naomba anisamehe. Aki Gidi, mimi naomba nimsamehe. Kama ni huyo bibi yake, amlete. Mimi sijakataa Gidi, sijakataa kabisa. Ninachoomba tuishi na amani kwa nyumba. Amani hakuna kwa nyumba kabisa. Amani ni siku mbili, siku nyingi ni kukosana. Haya. Sisi jamkataza kuleta bibi yake. Wacha nipatie wana jambo nafasi wapatie ushauri hata zaidi, eh? Haya, sawa. Haya, asanteni sana na mwe na siku njema.